Kiebrania mlango wa 11 mstari wa 24 mpaka 26 kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitaisoma. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Aliona ni afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahi raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. 26. Alitambua kwamba kuteseka kwa ajili ya Kristo kuna faida kubwa kuliko utajiri wote wa nchi ya Misri, maana alikuwa anatazamia tuzo la baadaye. Andiko limetuambia kwamba baada ya Musa kuwa mtu mkubwa alikataa kuitwa kuwa ya kwamba yeye alikuwa mtoto wa binti Farao, alikataa. Na nini kilichomfanya kukataa? Baada ya kuwa mtu mkubwa, si ya kwamba alikuwa na ndevu, si ya kwamba alikuwa na vitu ambavyo wanasayansi wanakuambia unafaa ukuwe navyo kwa mwili ndio uonekane ya kwamba wewe ni mtu mzima. Sio hivyo. Wanasema baada ya Musa kukua mtu mzima na kutambua, ani baada ya Musa kukutana na Mungu na kujua ukweli, akakataa ya kwamba yeye hakukua mwana wa binti ya Farao. Mtu mzima ni mtu ambaye anamjua Yesu. Sio mtu aliye na ndevu, sio mtu aliye na muvi, sio mtu ambaye amekomaa na miaka 40, miaka 70, miaka 100. Ni mtu ambaye anajua habari za Yesu na kuweza kuzitambua. Sasa Musa akapata kuelewa ya kwamba yeye sio mtoto wa mwana wa Farao, na akakataa na akasema itabidi nihame mahali hapa niende nikateseke na watoto wa Mungu kwa muda mchache, alafu nikaingie kwa uzima wa milele. Kama miaka ndio itakuwa inafanya mtu aonekane kwamba ni mzima, basi hautapata wazee wa miaka 40, wazee wa miaka 60, wazee wa miaka 70 wanajikojolea kwa mitaro kwa ajili ya pombe na wako na miaka. Miaka sio hekima, miaka sio maarufu. Kumjua Yesu ndicho chanzo cha maarifa kwa mtu aliyemtambua. Kile siku ya leo utasikia wanakuambia na ukaheshimu muvi, heshimu nywele nyeupe, heshimu ndevu. Ndevu zenyewe zenye wanakuambia uheshimu, mtu mwenyewe ako na ndevu lakini amefungia longi hapa mpaka inawaya yake inaonekana ako na ndevu. Mtu mzima utafungiaje longi chini ya matako hapa? Ukitembea mpaka suruali ya ndani inaonekana, huo ndio kuwa mtu mzima ama ni uchawi? Wakati utatambua Yesu katika maisha yako, utakataa tabia za kufungia longi chini ya matako yako, utafungia kwa kiuno. Umeshatambua ya kwamba huu ni uchawi wa kishetani, utachua. Musa akajua yeye si mtoto wa mwana wa Farao na akahama, kwa sababu akasema wacha niende niteseke kidogo tu na watoto wa Mungu. Kwa nini uteseke? Ona vile Musa anasema wacha ni wachane hapa kwa Farao, niende niteseke kwa muda mdogo alafu nikaingie. Watu waliokoka, jambo la kwanza, hawezi kufurahia maisha hapa chini ya jua, kwa sababu vile wewe unafikiria mambo yanafaa kwenda sio vile dunia inafikiria. Ndio maana utateswa kwa ajili ya kukataa dunia na kumfuata Yesu. Lakini baadaye
utapata uzima wa milele. That's why hautakuwa kijana ambaye ni mwanaume na utaingia kwa saluni na uanze kujishuka, uanze kujitengeneza nywele kama mumama, ufaisha watu wa mtaa. Hautaweza kufanya hivyo. Lakini vijana wengi wamejishuka hivyo, wakisema watu wa wasafi wanajishuka, watu wa wasafi wananyoa kama mbweha, waje tunyoe kama mburukeje. Unapata baba mzima na kamtoto kadogo amekanyoa kama Wasafi Records, amekanyoa kama wakina Banotele. Huyu ni baba kuna mpevu na bibi yake mtu mzima, watu wa miaka 40 wamesharokeka, wamenaswa na shetani. Hawa hati baba, peleka mtoto kwa saluni anyolewe kama Banotele. Huko na shida. Musa akakataa, akasema wacha nitateseka, lakini ninajua nitaupata uzima wa milele. Ukiwa umeshamjua Yesu, hautaenda na dunia, kwa sababu dunia siku ya leo vijana wako na vipuli katika masikio, wako na elimu katika mapuani. Vijana wa siku ya leo imekuwa ngumu kutofautisha nani wa kike na nani wa kiume, kwa sababu wote wanafanana. Wamama kuvaa suruali na kutembea naye imekuwa jambo la kawaida. Vijana kama sisi tunasema ya kwamba tumeitwa tukakuwa comedians kama wakina Eriko Mondi na kuvaa nguo za mama, na hapo kwa televisheni tuko pale tunaangalia watu wamevaa nguo za mama. Hapa tumerokeka, hatufuati Eriko Mondi, tunamfuata Yesu. Wamama wazima wanakaa kwa TV, ati mwanaume mzima ameenda kwa hakiti ati ni comedian na amekuja kwa TV kama wakina Makoha na tombo zao sote ziko nje. Hao ndio watu tunalivia maselebu, maselebu. Mtapeleka uchiga kwa shetani. Mungu atatuambia tuige Makoha, tuige wakina Jalango. Wapi? Alafu naanza kutishia watu, ataonje watu wakusema hapa. Wanasema kwa ufalme wa giza, lakini kwa nuru hawatasema. Na kapa, ukishajua ukweli utajipenda na tulia. Musa kukataa kuwa mwana wa Farao, kwanza Musa hakukuwa mtoto wa mwana wa Farao, alikuwa amewekelewa. Ndio kitu ya kwanza alikataa. Wakati natambua habari za Yesu, utatodoka kwa baba Yesu. Kama ulikuwa umefungua, utaichoma na kubadilika na kuingia ndani ya hekalu na kuanza kumsifu Yesu. Kama ulikuwa na matawi ya mburukenge, matawi ya jirafu na vibonigamo vyako ndio ulikuwa umechukua ukielekea kwa nyumba na ukutane na Yesu, utavitupa katika sewage. Shachua Yesu chakula ya mbuzi. Wacha ningojee matumbo, wacha nitangojea pilau. Sitakula matawi haya na vipoligam na vinchugu na hapa moshi ya bangi, hapa sigara, hapa matawa za kulevya. Mtu amechanganyikiwa, mtu mmoja unachukua sigara, bangi, matawa za kulevya na kila aina yote ya pombe, na hata watu wamekotoa ndani. Ukishatambua unahama. Wale mlikuwa mnakunywa nao wanakupata kesho huko mahali na unaomba habari za Yesu, ya kwamba nimetambua Yesu na nimewachana na mambo ya paa. Wale walikuwa wanakutegemea jioni wataenda kuwanunulia, wanakupata mambo ni hatari, wanakupata huko kwa Yesu. Kukataa Yesu utakataliwa hata na machifu, kataliwa na utawala wa hii dunia, marais watakuwa maadui zako. Wewe niambie, kwa rais mmoja
aliyekuwa mtu mzuri kwa watumishi wa Mungu. Hata kwa Biblia utapata ni wachache. Mfalme Yosafati alionekana kona Mungu, lakini wengi wa wafalme hata katika Biblia walikuwa ni watu wa kuabudu sanamu, watu waliotegemea nguvu zao, wakategemea hekima yao, wakakanyagwa na wakaangamia. Wakati utatambua mama ya kwamba hii nywele uliyoweka kichwa yako ni ya maana kulika makonge ya buluu na bulaka na green na yellow, utakimbia mahali kwa kinyozi na utaitoa yote na utarudi. Kwa mama anaanza kukuambia sasa unaonekana kama kijana, kwa sababu wengi wanataka mfanane. Mtu ulio na hekima hautakataa nywele yako na wendo utafute mahali vipo juweke uvutia wanaume kwa mtaa, kwa kazi onekane wanapewa max ya kwamba wewe ndio mtu umesimamia fashion kumache viatu na mtomo na saa na nywele zako. Tabia za kishetani ndio upate kijana kuoe. Vijana wanaotaka kuangalia mavazi, wanaotaka kuangalia maumbile ndio wakakuchumbie. Wewe ndio uko na shida. Kitambua hiyo ukora, utarudi kwa nywele zako za ukweli. Lakini ukikatalia pale utapaki katika injili ya kishetani na utafarikiwa tu. Kwa sababu ninauliza, ani lazima tukue na hizi nywele ndio tuishi? Na hawezi kutunza zile zako zenye ulipewa? Inawezekana. Ni kwa nini hii? Hii tu ya shetani hii ndio nalilia bako, nataka kutoka kwa ndoa. Ukitambua hivyo utatoa uchawi katika kichwa chako. Tambua ya kwamba haya matendo ambayo ninayafanya yanaweza kuonekana ni mazuri, lakini mbele ya Mungu ni mavi na ni takataka. Utatoka ndani, utahama. Heri watu wakucheke, wakuone ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni mshamba, wewe haujachanuka, lakini kwa Yesu ukuwe sababu ni heri kuliko kuingia kwa saloni kijana msichana na kutafuta vino utapata tembe ambazo utaweza kumeza na shindano utakazo tungwa ukaonekane kama paipai ambaye imeiva, lakini madawa kemikali za Freemason zimekubadilisha. Ukiangalia visigino ni kana ikile, mashapo kana ikile, na vidole ni kana ikile. Hayo yote ni mambo ya kishetani. Wakati uliumbwa kutoka tumbo ya mama yako ulitoka na pimples. Hizi pimples zimeletwa na hii mafuta ya Carolite na wachinga wanaoitengeneza kuzimu na kukuja kuuzia wachinga ambao wamemkataa Yesu, wanataka kujifurahisha katika shetani. Umekaa kama mwizi, kama mchawi, kama mapepo ya kidunia, umezama ndani ya urembo wa dunia na utaki kusikia wakikwambia hata bibi ya rais, wakikwambia hata bibi Obama. Hao sio Yesu. Wachana wakora hawa. Naanza kunitolea mifano, hata misikenya anakuanga naye. Misikenya ni nani? Ameandika kwa Biblia. Wewe niambie kama Yeremia alikuwa nani? Wewe nitolee mifano ya Paulo bwana. Wewe nitolee mifano ya watu wakina Petro, watu waliotangaza habari za Yesu hata wakashikwa na watu wa mitaa wakawakataa na kuwafukuza. Ndio maana sitakuta nikuhubiri injili ati watu wani back up. Kuna maana naenda hata nafukuzwa. Yeye nifukuze kwa sababu ya Yesu, na anisifukuze kwa sababu nilikuwa nimeenda kukampenia Wiper na ODM. Uchinga. Ukinifukuza kwa sababu ya Yesu kwangu ni faida. Hautaniona tu nilikuwa nimekuja mahali na kampenia na Yesu wa kwetu, nashughulikia mambo ya vitu ya kidunia, natangaza mambo ya tawa mzuri, watu wakuja wainunue. Yesu fani. Lazima watu watambue ukweli. Wakati watu watajua ukweli,
wataondoka ndani ya uongo. Hivyo ndivyo Musa alivyofanya. Wakati unatambua ya kwamba hii sio njia, njia ndio hii, unahama. Wacha watu wakucheke, wacha ukaonekane mjinga mbele ya dunia, lakini kwa Yesu kuwa mwerevu. Wakati nilitambua ya kwamba mambo ya dini ni uchawi, nilitoroka mbio, na hata karibu nichukue mawazo ya kidunia nikaingia kwa yule aliyekuwa amenidanganya miaka zote katika dini, nimalizane naye kweli. Lakini roho ikanizungumzia, ikaniambia wewe ondoka, wewe enda zako, nitakushughulikia. Toka ndani ya uchawi. Watu wa familia wakaniona mimi ni mwendazimu. Kwa nini nimewacha dini ya baba na mama? Kwa nini nimetoroka dini ambayo nilizaliwa ndani, ambayo nilibatizwa nayo, ambayo watu wamesimama na mimi? Kumbe ni uchawi. Ukishatambua hapo mahali kuna uchawi, mpemba ni kutoroka. Ndio maana umesikia ukijua hii ni dhambi, wewe toroka dhambi, dhambi nayo itakutoroka. Ile siku wale watu wa konyage, mtajua kwamba hiyo konyage sio ile ambayo Yesu alitengeneza. Ilikuwa maji ikabadilishwa. Haingekuwa konyage, haingekuwa polisina, haingekuwa Kenya King. Wakati natambua hivyo, kama ulikuwa nayo utaiteremusha ndani ya choo. Wewe jifariji tu na hii masomo yako ya kusema ni wicked. Wacha nitafute sima ya nafasi moja nikajiburudishe nayo. Hata Yesu aliburudika nayo na wanafunzi wapi? Chajua ukweli na ukubali ukweli uingie ndani yako. Ule ukweli utakuweka kuwa wazi, ule ukweli utakuweka kuwa huru. Chajua ya kwamba watu wote wanaokufa hawezi kuzungumza nao, hautai attend tena makumbusho ya mashujaa day, at heroes day, kwa sababu mtu aliyekufa kwa ajili ya siasa, ule mtu hajaandikishwa katika kitabu cha uzima. Watu wanaokufa kwa ajili ya Yesu wanaandikishwa kwa kitabu cha uzima. Hautawahi kusika katika sherehe za kimataifa hata tunakumbuka rais fulani alitusaidia, tunakumbuka waziri fulani, tunakumbuka mashujaa wa taifa waliotusaidia tukapata uhuru. Hao wote ni wakora, walikufa kwa sababu ya mashamba, walitaka mali, lakini si kwa sababu ya utakatifu. Wataingia kuzimu. Wewe jibatize. Hautai kimbia kwenda kwenyu kukumbuka babu yako, nyanya yako aliyekufa kwa uchawi. Mtu ameuawa, amekatakatwa, nyumba yake imechomwa, ameungua ndani kwa sababu ya uchawi. Wanakuambia baada ya siku 40 tunamkumbuka mchawi, tunakumbuka msherati, tunakumbuka mwizi. Ukishajua hiyo, hata pesa yako hautawahi toa. Toka ndani ya makumbusho. Akuwa rais amekufa hafai kukumbukwa. Kama Daniel hakumbukwi, wakina Isaya hawakumbukwi. Huyu mkora anayejifanya kwamba ni politician huyu amekufa kwa sababu ya siasa apate uongozi, tunapokumbuka wa nini? Alikufia kwa sababu alitaka watu wanaotembea uchi wasimamise. Hata mimi nimekufia taifa, siwezi kufia taifa, siwezi hata kufia familia yangu. Mambo ya ukora tibati ati baba anaweza kufia, mimi nikufia familia yangu? Mimi nakufa kwa sababu ya Yesu. Mafundisho ya kishetani inaambia watu mwanaume anafaa kuwa mtu ambaye ako tayari kukufia familia. Mimi sio mwanaume mkora na mwizi mpumbavu kama huyo. Mimi ninakufa kwa ajili ya Yesu. Nimeshatambua. Hata nikikufa kwa ajili ya bibi yangu naendea kuzimu. Nikikufa kwa ajili ya mtoto wangu kuzimu imenikojea pale. Watu badala waache kwa ajili yake wanakufa kwa sababu ya dhambi. Watu wote ambao wanakufa kwa sababu ya kura, kama hii mwaka ambayo tazo tunaelekea,
Wale watu ambao mnapenda drama vya kura, mmekuwa maajenti wa drama. Kila siku mko na baraza, mko na bunge lenyu asubuhi, mnaamuka na mnaamkia bunge, hamuamkii maombi. Ambassador na Hilton. Mwanaume mzima anaamuka pale saa 12. Anaongelea tu kuhusu Ruto. Anachambua Ruto. Anachambua Uhuru. Haya mara ndio anachambua Raila. Huyu ni mtu amerogeka akili tu. Anastahili kusaidiwa. Watu wamekaa tu chini wanaongelea Matiang'i. Hey, Matiang'i. Hey, Matiang'i. Ongelea Yesu, toka ndani ya uchawi bwana. Ongelea Matiang'i haitakusaidia. Ongelea Yesu. Ati madividi amesema nini? Badala ya kuongelea uzima, unaongelea uwezi. Unaongelea wakora. Hata kusaidia wakati utafariki, watatoa hata sanduku, watatoa magari, watatoa mashamba, lakini kuzimu na teremushwa. Kwa naongelea rais, tunapata mapata ndani ya kanisa. Tupigie rais fulani kura, huyu rais akiingia atatusaidia. Nyinyi ni wakora. Hakuna mfalme yani pasta yote amepewa ruhusa ya kuambia watu wachague rais fulani, wewe ni mwizi. Anataka wewe rais apite ndampatie shamba ajenge nyumba ya kuroga watu. Anakuja kuambia pigie MCA fulani kura, kumbe kuna vitu anatarajia kwa huyo MCA. Wakati tunatambua ya kwamba sihitaji msaada wa serikali ndio nikaishi. Wakana hivi tisho atibila hivi sasa uwezi ishi. Wakati ulizaliwa ulikuwa na hivi. Wakati ulizaliwa ulikuwa na diploma na degree na ukatoka. Yesu akakuleta hapa. Sasa kuna wengine wamekuwekea sheria, lazima ukue na idiki, lazima ukue na PhD, lazima ukue na master ndio utafaulu. Wakati ulikuja, ulikuja na master gani? Kama sio ukora hii. Vitu vya kidunia. Ulikuja bure na unateremshwa bure. Umekuja hapa umekaganywa na wasomi wa dunia ndio ukafaulu. Kuna vitu nahitaji kwa maisha. Wakati utatambua ukora huu wote, utawachana na mambo ya kishetani. Ni mambo ya kujiita zingomada na mtaa yote imekukagua. Wanaume wote wa mtaa wamechimba kisima chako. Alafu umekaa pale unajidanganya ya kwamba mimi ni single mother. Hata kuna mabwana mabibi za watu wengine wanalia kwa ajili yako, hilo jina la single mother, na unacheka mabwana za watu ukimaliza. Hii weekend kama leo. Na unalipa nyumba, watoto uliozaa kwa nyumbani, umepelekea nyanya yako na babu yako, kuna miaka 60, umejidunga mashindano za kujirembesha. Mdomo umejipaka rangi za kishetani, ukaonekana ni kasichana kwa miaka 12, na hapo uko na watoto ambao hata wanatoshinda sisi miaka. Umekaukia hapa. Plastiki surgery imekurembesha. Vijana wa miaka 15 wakikuona wako na tamaa ya kukufakia, ukamalizane nao, wakapata faida ya kusema hata pia huyu tumemaliza. Na jina la usingo mada. Kuna mtu hata kwa Biblia kuna jina la usingomada? Biblia inatambua wachane. Watu ambao walioleka, waume wao wakafa. Singomada ni lugha ya Freemason. Mtu anakataa ndoa, alafu anasema hataki mwanaume, lakini anataka kukaa. Lakini akisikia tamaa ya ngono, anachukua vijana wamumalizie, arudi akae pale peke yake. Hataki mwanaume akumsomea, hataki mtu akumwambia fanya hii, anataka abake akiwa huru. Hawa ndi wakora wanaojitanishwa ya kwamba ni masingo mata. Yani ya kanisa wako. Lakini pasta hawezi kuaguza. Wao ndio wanapanguzia pasta viatu rangi. Hao ndio wanapasta kihubiri. Wanakuja bibi ya mtu anakuja kupanguza pasta. Atijasho kama vile nahubiri hivi. Bibi yako anatoka kuja kunipanguza na mnashangilia. Eh, pasta amehubiri. Eh, nguvu za pasta. Eh, nguvu za Mungu. Eh, siko juu ya pasta. Eh, mpanguze pasta. Eh, mumpatie pasta soda. Mmesharokeka nyinyi wewe.
na kwa nyumba yake hata bwana yake aweze kumpanguza. Sasa na kupanguzaje pasta hapa kama sio ukora? Wakati tunatambua ukora wa chizi hii, lazima tutoke ndani na tukafuate Yesu. Wangapi wamejitanisha na hilo jina la masingo mada, wakisema wataki wanaume, lakini kiu ya ngono iko juu yao. Wanajifanya kwamba hata wengine wanajifanya kuwa ni mafada, na hata mahali wanajengewa nyumba zao zinakuwa pale, alafu za masista zinakuwa kando. Ikifika usiku haujui nini kimeendelea. Kuna wale wamehamishwa, kumekuwa na hali ya kutoka hapa na kwenda pale na wapale kukuja hapa. Tako nasikia fada alipatia msichana mimba na akamwambia, usijaribu, pesa nitakupatia, wewe sema ni mtu fulani, wewe tafuta kijana, wewe lala naye, alafu singizia yeki, nitakupatia 1200. Yesu hajakuita ukuwe fada, ni masomo ya popo haya yamekuroga. Hakuna mahali Yesu aliambia watu ya kwamba wakimtumikia wakuwe mabachela. Paulo peke yake alipewa hiyo neema, akaambiwa anaweza kukaa hilo, anaweza kutumikia Mungu kama amekuita bila mke. Lakini sio popo akuite, akwambie usioe. Ukiona kasana akipita, tamaa ya ngono ndio hiyo, unafuata unamezea mate, hata unaanguka unagongwa kwa sababu ya sheria ya popo. Mungu aliyerokeka dunia mzima, mchawi mkubwa na wachinga wanamfuata wakisema popo popo hapo. Lazima ukuwa uliitwa Bwana, sio kujitenga tu na kusema nitakuwa sister na hapa usiku hauwezi kulala, kwa sababu unahitaji kitu, na ile kitu unahitaji sio maziwa, sio mkate umekula. Kama ni samaki umekula, kuna kitu zaidi ya samaki. Na hapa umefungiwa na mchawi wa kutoka Uroma, amekwambia wewe kauka tu, wewe baki hivyo, wewe kuwa sister, tutakufuata. Ukishajua ukora, unatoroka ndani ya usista, unatoroka ndani ya upadri, unahamia kwa Yesu. Bwana umeshatambua ukweli ya kwamba ninahitaji mwongozo wa Yesu, sihitaji masomo ya watu wa hekima ya dunia. Wakati utajua ya kwamba kwenda kwa kilabu kama siku ya leo na kuona mpira ya Arsenal, na umewacha bibi kwa kuloti. Wanaume walio kwa kuloti ndio wanajua kukagua bibi yako. Wewe unakagua senani, na hapa bibi yako anakaguliwa na watu hapa, kwa sababu ya ujinga na bangi na mambo yote ya madawa za kulevya juu ya maisha yako. Huwezi wacha bibi kwa nyumba uende ukusanyike na wachawi mahali kwa show. Tunaona badoteli niko kwa maani, wewe ni mjinga. Bibi umewachia nani? Na hata kama ni televisheni uko nayo kwa nyumba, utawachaje televisheni na mpira kwa nyumba? Lazima uende ukusanyike na wadeti. Nikesha mkuji birthday mnakuja, maombi asubuhi ya mkuji, mkisikia mahali kuna sherehe mnaingia pale, alafu mnakuja mnataka kutetea watu mchezo kwa mambo ya Mungu. Mtu hawezi kukuja kwa mkesha, lakini siku ya kura kwa televisheni ODM, APNU, Jubilee, amekaa hivi, hii chama, itakenda kuwaje? Ndio huyo. Tumefika ngapi? Tumefika. Watu wamerokeka hawa. Hawa ni wachawi bwana. Na siasa ya dunia. Ukijua utatoroka ndani ya siasa bwana, hautatishwa bwana. Na Mungu atakusumbua, lazima upige kura nikae Kenya. Wewe ndio umenileta Kenya. Hata kama wewe ni jeshi, wewe ndio unileta hapa Kenya. Uniambie nisipopiga kura unanitoa. Wewe kuja sasa jaribu kunitoa hapa. Nakuja kutishia nani na urais hapa? Watu wamekaa kawa na hali ya kutetemeka. Wewe hauko nileta hapa na uweze kunitisha. Tafuta wajinga watishie. So nataka nikuambie, wakati unatambua ukweli, unatoroka ukiza, unakimbia kwa ukweli, unakimbilia maombi, unakimbilia mikasha, unakimbilia makrusedi, unatoka ndani.
kufanya uchawi wa hii dunia na utakuwa salama. Wewe ni kuamua sasa. Utamfuata Yesu ama ufuate mwanasiasa ambaye hata yeye kusaidia hata ukikufa mambo ya mbinguni mwanasiasa usiki. Wazazi wako hata usika, marafiki ambao wanakuambia wewe ndio chonde, wewe ndio basenga, wewe ndio kusema, hawatakuingiza kwa ufalme. Watakuwa tu pale wanakunywa pombe na wanakosika, wanapiga picha, eh, rest in peace. Hao ni wajuda hao. Hao ndani na marafiki wasikusaidia. Toka ndani ya chama desilo kusaidia. Toroka kazi ambayo haina faida katika maisha yako. Haitakuwa salama. Sasa kumtambua Mungu sio miaka, wala ni Yesu akiingia ndani ya maisha yako na ukubali kutembea na Yesu, umekuwa mtu mzima. Ndio utaona hata mtoto atapatia baba yake mawaida na baba atakubali. Watoto wangapi wamehubiria mababa zao, wamehubiria mababu zao wakapokea Yesu, na hata mababu anawashinda miaka. Wewe baki hapo na mambo ya mababu. Akipalipo wazee jambo haliharibiki. Misemo za kishetani. Palipo Yesu mambo haiharibiki. Palipo wazee utarogeka wewe. Wewe utaamua kufuata Yesu ama ufuate wazee ama ufuate kikundi yako hiyo. Alafu niambie, kama siku ya hukumu watakuwa pale wakikutetea. Sasa hivi wanakupiga cheki, wanakuambia unaona, unaona, lakini siku ya hukumu utakuwa pale pembeni peke yako. Wacha tuamini. Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya neno hilo. Wale ambao wamesikia uamuzi juu yao. Wale ambao wamekataa uamuzi iko juu yao. Lakini ombi letu ni ya kwamba wale ambao wamesikia wabadilishwe, sio kwa nguvu ya dawa ya Freemasons, lakini kwa damu yako, kwa uwezo wako, wawe salama, watembee katika njia zinazostahili, watoke ndani ya kisa, wakafuata mwangaza, wapone, na itakuwa ni vyema kwako Yesu Mungu aliye hai. Tumeomba na tukaamini.